Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. What's up? Inakuaje watu wangu? Ni yule wangu kwamba mkopoa kabisa lakini kama vile vile haukupoa. Tumombe Mungu ajalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Yaani kama umeamka hauko sawa kidogo, unajua kwenye mzunguko hapa na pale, unaweza kulala, na kesho asubuhi kujikuta kama mwili haukupoa hivi. So kwamba unaumwa sana lakini mwili unakuwa haukupoa. Kama imekutokea hivyo, Mungu akujalie uwe sawa ili vitu vingine viende sawa sawa kabisa. Bwana, nikukaribisha tena katika channel yetu na nikuombe kwamba kama hujisubscribe uweze kusubscribe sasa hivi, muda ndio huu hapa. Yanigusa hayo maandishi mekundu yaloandikwa subscribe chini ya video yako na uguse hiyo alama kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti. Yani kila tutakapokuwa tunaposti video tu, taarifa inakufikia utakapokuwa umewasha data na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti. Bana, moja ya habari ambayo inazidi kutrendi hapa towni hapa mjini pamoja na familia ya Diamond Platinum Bobongo wameamua kuita ya familia Diamond kwamba ni familia ya Tandale, yani familia ya Uswahili sana. Hii baada ya kuonekana kwamba familia Diamond kuwapiga vijembe maexi au watu ambao wamezaa na Diamond. Imetokea baada ya picha inaonekana kwa dada Hamisa Mobeto, dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitindo na fashion, lakini pia ukiacha huko hata kwenye movie films. Maneno yalianza kuibuka chini chini ambapo familia Diamond imeanza kusema kwamba yule mtoto wa kiume ambaye inasemekana Hamisa na kazaa na Diamond Platinum anaitwa Dori Deiran, ambaye awampi ushirikiano wa kutosha. Inaonekana waziwazi kwamba familia ya Diamond akiwemo mama Dangote, Hesmi Platinum, akina Kwedale na wengine wengi wanaonyesha kutokuwa na ukaribu kwa huyo mtoto, tofauti na watoto wengine wote kama kina Tifa, watoto wa Zari, The Boss, Prince Milan, au mtoto wa kana Shadona wa Kenya yule pale anaitwa. Lakini chini wanasema kwamba huyu mtoto Duri au mtoto wa Misema Beto anasemekana kwamba kadri anazidi kuwa mkubwa basi sura inakuwa haipo kabisa ya yeye na Diamond. Sura inakuwa wanakuwa wanamfananisha mtoto na watu wengine kabisa, ni tofauti na hao watu wengine wote wanaofanana na Diamond, au mtoto wa Kenya, Nasib Junior, mtoto wa Tanashadona, au watoto wa Zari, Atifa pamoja na Nilan wanafanana na Diamond kuanzia uso, mdomo kuwa mkubwa na kila kitu. Vipi bwana? Hamisa ameendelea kufanya vitu vyake, ameendelea kufanya mambo yake na ameendelea kuposti kila tu anayopiga au kila mafanikio anayopata, basi anaposti clip, anapiga picha, anajishuti na yeye, anaposti Instagram, anashare na mashabiki zake. Na juzi kati tumeweza kuona akanunuliwa range na mtu wake ambaye sasa hizi aliyenaye. Tujajua ni Nick Lowe au ni nani. Au za chini ya kapeto wengine wanakuambia kwamba ni Diamond Platinum na Hamisa anaonekana kwamba anakula bata sana, na kama unavyoona kwenye video hapo, Hamisa ni mtu ambaye so mpo kwa kipole pole anakula bata kinoma noma. Watu wengine wanasema kwamba ni Nick Lowe, wengine wanasema kwamba ni Diamond Platinum, wengine wanasema kwamba ni Fred Vunja Bei, lakini hatujui. Na Hamisa kwa sasa hivi hajaweka mahusiano yake public kwamba sasa hivi anatoka na nani, ila kwa Diamond tuweza kuona tu mtoto ndo katambulisho wa mtoto wa Diamond Platinum, ambaye Juskati alimweka bayana, alimweka wazi ni Rick Lowe na Tanzania wote au na watu wote wanaomfuatilia wakajua shimeji yao ni bwana Rick Lowe mnyama. Sasa tujue kwamba ndo katisha hiyo lenji, lakini endelea kuwa na sisi pamoja na utajua kama ndo katisha lenji au vipi bwana. Lakini Hamisa pia amekuwa akiposti picha zake au video zake, amekuwa akiweka maneno fulani hivi, caption ya kibabe, vijembe fulani hivi vya kusema kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, wala hakuna mtu ambaye anaweza akamzingua. Bwana, kwa mahabiti mingine kama haya, usite kubonyeza hayo maneno mekundu au maandishi mekundu hapo chini ya video yako, na uguse hiyo alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti habari zote ambazo zinakuwa zina trendi au habari zote ziko kwenye headlines. Bwana, kutakia siku njema na asante sana.